mnanijua jameni, mimi sina shida na mtu. Mimi sina shida na mtu. Mimi nawaangalia tu. Lakini nawasikia huko, hakuna kazi inafanywa, hakuna. Wakiongea juu ya magari, ni matusi, hakuna kazi na... Sasa jameni, mimi nataka niwaambie, chama hata chama hiyo ya rais ilikufa. Mimi niliomba kura ya Wakenya, si ndio? Nikiwa na mambo mawili, kuleta amani na kufanya ile kazi na kutimiza ahadi ambazo nilipatia wananchi, kama hii ya kuhakikisha ya kwamba watu wako na afya bora. Na hiyo kazi haifanywi kwa mdomo, kwa kushout huko. Mlinichagua niingie ofisi nifanye kazi, si ndio? Na Jubilee imekuwa ikifanya kazi. Barabara mnaziona mkitembea hapa Changamwe hii, hizi barabara zimejaa huku, zilikuweko jameni? Ilikuweko? Eh? Hazikuwa. Hivi karibuni pia tutafungua hii Dongo bypass, Dongokundu bypass. Tukifungua hiyo Dongokundu bypass, tuko na mradi tunataka kujenga na wenzetu wa Japan na wengine, mradi wa kuset up a special economic zone hapo, ndio wananchi waweze wapate kazi na vijana wetu waweze kupata ajira.